aliyekuwa naibu wa rais Geoffrey Rigathi Gachagua ameweza kuondoka Kenya akiweza kuelekea nchini Uingereza. Gachagua ambaye amesema ya kwamba atakuwa Uingerezani zaidi ya wiki 3 ambapo atakuwa anajumuika na Wakenya wanaoishi eneo la Uingereza. Atakuwa pia anahudhuria hafla ya Nyemi na Rurasho kwa lugha ya Kimombo. Gachagua akisisitiza kuwa akiweza kurudi basi atakuwa anapeana mwelekeo zaidi kuhusu vile serikali itakuwa inaendeshwa, akisema ya kwamba ameweza kujipanga kabambe, wakisema ya kwamba mlima haujagawanyika bali umekuwa kusimama imara, akisema ya kwamba kwenda kwake nchini Uingereza kutakuwa kunaleta mabadiliko katika taifa la Kenya. Rais William Ruto leo hii aliweza kwenda katika chuo kikuu cha Thika. Kiongozi wa taifa akizungumza aliweza kusema ya kwamba huu ndio wakati mwafaka wa viongozi kukuja pamoja, akisema ya kwamba cheche za siasa ambazo zimekuwa zikionekana haziwezi jenga taifa, akisema ya kwamba mgawanyiko wa siasa ambao umekuwa ukionekana katika taifa la Kenya ni mambo ambayo yanastahili kufutiliwa mbali. Rais akisema ya kwamba mwaka ujao ambapo Wakenya wanatarajiwa kujibuaga katika uchaguzi mkuu, akisema ya kwamba kazi ambayo ameweza kuifanya basi Wakenya ndio watakuwa wanaamua basi watakuwa wanamchagua nani kama rais mwaka ujao, akisema ya kwamba kazi ameifanya mzuri na ni jukumu la Wakenya kuhakikisha kwamba wameweza kuangalia kazi yake, akisema ya kwamba hatakubali mgawanyiko wa siasa uweze kuzombea Wakenya. Mamake Seneta Onyonka ameweza kupumzishwa katika eneo la Nyamataro. Viongozi ambao waliweza kufika hapo ni kiwemo Stephen Kalonzo Musyoka na Linda Mwananchi Edwin Sifuna. Wakizungumza katika hafla ya mazishi waliweza kumpa sifa tele mamake Onyonka, wakisema ya kwamba aliishi maisha ya kusheheni na wengi waliweza kumpenda. Viongozi hawa wa upinzani waliweza kuzungumza siasa, wakisema ya kwamba wameweza kujipanga na ifikapo mwaka wa 2027 basi safari ya kumpeleka Rais William Ruto nyumbani itakuwa imesimama, wakisema ya kwamba kama wapinzani hawataweza kugawanyika ilhali wataweza kusimama imara.